Katika alternate dispute resolution, lazima tuanze kutengeneza urafiki. Na ndio maana niko hapa. Tutengeneze urafiki na wajumbe wa Kwale. Na wazee wa Kwale. Na siku moja nitawaita tena wazee wa Kwale na wajumbe wa Kwale waje Taita Taveta. Tuketi, tupange vile tutatatua ile shida iko pale. Si shida kubwa. Manake waduruma wako mpaka Kasigau. Na tunaishi na wao pamoja. Hatuna shida wa Taita na waduruma. Kwa nini hatuwezi kaa kama wazee na viongozi tukatatua ile mpaka? Kwa hivyo tumeanza, tunaongea na ndugu zetu under the umbrella of CPG na karibuni tutatatua ile shida. Nitakuwa mchache wa maneno, nikirudi Taita Taveta na wasalimia Taita. Asanteni na Mungu awabariki.